Wamepeleka maina, jenga, a place atujui. Sasa, hivi mheshimiwa anakimbia, ndio tujue. Atujui maina yako wapi? Atujui maina yako wapi? Wamechukua client, atujua mahali wamempeleka. Where are you going? Wameenda Kiambu. Wameenda Kiambu. Twende. Oh yeah, anasema wameenda Kiambu. Wakili niambie. Unasema maina yuko wapi? Maina atujui amepelekwa wapi. Tunatarajia amepelekwa Kiambu kotini. Ameibiwa kama mwizi. Atujui mahali amepelekwa. Atujui ameenda kumua ama kufanya nini. Come on, come on, come on.